Yes, asante na karibu sana ndani ya Mhandisi Hub, mahali ambapo utajifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na fani ya civil. Leo tunaendelea na mwendo wetu wa kujifunza AutoCAD na ni AutoCAD 2019 na tumeamua kutumia hii current version kwa sababu hakuna haja ya kuanza kujifunza AutoCAD 2007. It means kwamba AutoCAD za version za nyuma sana, wakati tayari sisi kuna version mpya ambayo iko current. So cha kwanza kabisa nikumbushe tu kwamba kama una shida na hii software unaweza comment chini hapo na mimi nitakusaidia namna ya kuipata. Cha kwanza kabisa utakuwa kufanya ni kwamba unapokuwa unachora sometimes au unaandaa mchoro wako, kuna tools ambazo utazitumia sana, na ili uweze kuwa effective basi kuna wakati ambao itabidi ufanye navigation. Na nikisema navigation it means kwamba kuna sometimes itabidi uselect mchoro wako, itabidi uzoom, itabidi upani ina rotate na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Kwa ujumla yote hizi vitu tunaziita ni navigation tools mbalimbali ambazo pia kwa namna moja ni za muhimu sana na zinakusaidia sana wewe kuweza kufanya kazi yako vizuri ya uandaji wa mchoro. Cha kwanza kabisa ambacho nataka tuanze nacho ni kuhusu selection. Unapokuwa select kitu kwenye AutoCAD, kuna aina mbili za kuselect. Kuna right selection na left selection, kwa majina ambayo ni mepesi kabisa, kwamba ukiselect mchoro kuanzia mkono wako wa kulia, kitu chochote ambacho utakigusa kitakuwa selected. Kwa mfano labda nikiwa na mouse yangu, nakumbuka tu ili ufanye navigation vizuri lazima uwe na mouse yenye button tatu, nikimaanisha left click, right click pamoja na scroll bar. Sawa. Cha kwanza kabisa ukileft click alafu ukaselect, it means kwamba uka left click alafu ukadrag mouse yako ukadrag, so chochote kile ambacho utakigusa, hata kama ukigusa nusu kitakuwa selected kama unavyoona hapa. So lazima nikarudia tena kwamba ukiclick left alafu ukadrag chochote kile ambacho utakigusa tu, hata kama ni kidogo tu kitakuwa selected. Hii ni left selection. Sawa. Ukija kwenye right selection ni kwamba nikiclick mouse yangu hapa alafu nika drag kuelekea upande wa kulia. Sawa. Kitakachokuwa selected ni kile ambacho kimekuwa covered na hii shape yangu ya blue hii inaonekana hapa. Kwa mfano nikija nikiselect labda hapa. Sawa. Hiki ndio kimekuwa kwa sababu hivi vyote vilikuwa enclosed kwenye surface yangu ya blue. Mtofauti na kifanya left selection ambapo uwe na color ya green kama inavyoonekana hapa. Nitakachokigusa tu, hata kama nikigusa nusu kitakuwa selected. So hiyo ni selection. Na jambo lingine pia la pili ni kuhusu kuzoom out na kuzoom in. Hii unatumia tu center button yako kwenye mouse ambayo ni scroll wheel. So scroll in, scroll out, unakuwa una zoom namna hii. Kama una mchoro mkubwa unaweza ukaona sehemu mbalimbali na tofauti. Na kitu kingine ni kuhusu kupani. Nikisema kupani maana yake unaweza ukapani mchoro au ukaumove bila kumove object moja, kwamba una move mchoro mzima, kiasi kwamba ukija hapa kwenye hii navigation bar au utakuta kuna tools mbalimbali. Sasa kuna hii navigation wheel na hii pani, kuna zoom, lakini kuna orbit kama unafanya CLD, na kuna na show motion kama unahitaji kurekodi baadhi ya movement ambazo unajifanya. Lakini kwa haraka na nia ambayo tunazitumia sana sisi ni pamoja na kupani. Nikija nikiselect hapa, maana naweza nikapani huku, nimeshika left click yangu, left button ya mouse yangu, naweza nikapani mchoro, naweza nikamove kama hivi move hivi na move mchoro mzima kabisa. Lakini vile pia kuna shortcut yake ya kupani, ambapo kibonyeza 12p kwenye keyboard yako itakuletea hiki kitu kwenye AutoCAD 2007 kipo, ila kwenye AutoCAD kuanzia 15 hata 13 pia mpaka 19 hii kwamba ukiandika 12p tayari
inakuletea suggestion ya command zote ambazo zina herufi P. So nimeona pad yangu hapa, so nikiklik hapa naweza nikapani. So ni shortcut ambayo pia inakusaidia wewe kuklik tu P, so unaweza ukapani mchoro wako. Lakini pia kitu kingine ni kuhusu kuzoom. Kuzoom kama nilivyosema mara kwanza kwamba unaweza kutumia tu hiyo ile button yako kwenye mouse ya rotate, na rotate unakuwa una zoom. Lakini vile vile pia unaweza ukataka labda uzoom mchoro wote wakati mmoja. Ukija kwenye hii navigation bar, ukija kwenye command za zoom, ukiklik hapo utakuta kuna command nyingi sana. Kuna zoom extend, kuna zoom window, kuna zoom previous, kurudi pale ulipokuwa, kuna real time, kuna zoom all na zoom object. Nikisema zoom object, nikiklik zoom object, kwa mfano object yote nitakayo click ndio ambayo itakuwa zoomed kujaza kwenye screen yangu. Mfano nikiklik labda object hii hapa, labda object hiyo hapo, nikapiga hii nitakotali, itakuwa imekuwa zoomed object yangu hiyo hapo. So hiyo ni kuzoom object, means kwamba object ambayo utaiselect ndio ambayo itakuwa zoomed. Lakini vile vile pia nikirudi tena hapa, kuna zoom extend, maana kuna zoom mchoro wote unafiti kwenye screen vizuri kabisa. So nikiklik command yangu, unaona kwamba mchoro umekuwa zoomed kufiti screen yangu. Lakini vile vile pia nikija kwenye command ya zoom hapa, pia kuna zoom window. Nikiklik inakuwa inatengenezea ka window. So nitakacho close hapa, labda nataka ni zoom kitu, nitakacho close hiki ndicho ambacho kitakuwa zoomed kujaa kwenye screen yangu, na mimi nikakiona vizuri kabisa na kuedit na kufanya mambo yote mengine ambayo nataka kuyafanya. Nitaka kurudi pale ambapo nilipokuwa, nikija hapa kwenye zoom, nikizoom previous, so inarudisha pale nilipokuwa. Kwa mfano labda nilikuwa hapa, alafu nikaja labda let's say nika zoom window, kwa mfano labda nika select labda kama mchoro wangu haka tu ndio ambao nikazoom hii part ikaonekana. So nikitaka kurudi pale nilipokuwa, nikija hapa nikiklik ya zoom to previous, maana yake narudi pale nilipokuwa. So hizo ndo navigation toolbar nyepesi kabisa ambazo inabidi uzifahamu tu wakati unafanya kazi zako. Usitakuletea sana kuzoom kwenye kuona mchoro pale unafanya editing mbalimbali kwenye mchoro wako. Asante na karibu tena kwenye tutorial nyingine inayofuata.